The President. Haya, tutamsikiza, tutawaambia wamsikize, alafu walete ripoti hapo mbele ili tujaribu kuona tutasaidiana namna gani. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto, askofu wetu Okude Emormor Paba Giteso, viongozi wote ambao wako hapa wakiongozwa na mjumbe wa hapa Mama Mary Emase, na governor, ndugu na dada, na viongozi waumini wote ambao wako hapa, yangu ni mawili ama matatu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, mimi nataka nichukue fursa hii kupongeza watu wa Busia na haswa watu wa Iteso. Mheshimiwa Rais, katika jamii ambazo zinakaa katika eneo ya magharibi, Western Kenya, if there is one community that knows how to use their vote, wale wanajua kupiga kura, ile walisema mundu kumundu, itwane kuitwane, the people of Iteso are the most powerful voters in Western region. Wakishapiga kura na kuhesabu, unashangaa hao watu wote walitoa wapi hizi kura. They are very powerful in voting. Next year, the year after, na ile inakuja, tushirikiane pamoja. Ikifika 2027, watu wa Iteso, na waomba kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Kenya, that powerful voting power that you have exhibited in the past, please load it onto William Samoei Ruto. Jambo langu la pili, nataka niheshimu sana what the preachers have said today kuhusu tolerance. That is true. Viongozi lazima wawe tolerant, wawe wavumilivu, wawe patient. My second prayer kwa watu wa Iteso is this. Tolerance also goes with the word consistency. Zinaenda sambamba. The messages you have given here in support of William Ruto, you appeal to his tolerance. We also appeal now to your consistency. Tushikane kabisa, tutembee pamoja na tuende mbele. Mheshimiwa Rais, the third point. Juzi mtu alisema, in war there are no winners. Everybody is a loser. But in peace, there are no losers. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tudumishe amani katika taifa letu. Na mimi nataka niombe wenyeji wetu, ndugu zetu, ambao wako kwa media. Tafadhali, Kenya is not at war
with any of its neighbors. In fact, Mheshimiwa Rais is on the front line kuleta amani katika eneo hii. Mataifa yanayumbayumba, yanapigana, na rais wetu William Samoei Ruto yuko kwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba amani inarejea katika hizi mataifa. Kwa sababu vita kule vitanyemelea hapa. Kwa hivyo nataka niombe tu wale ambao wanaandika. Kwa sababu tulikuwa pahali, tukaona wao wanasema kuna vita imetokea hapa, kuna kasoro hapa, kuna kasoro hapa. Please media, there is no problem with our neighbors insofar as Kenya is concerned, and if there are any kuleta amani katika eneo hii. Mataifa yana tusiwe tunaeneza mambo ambayo sio ya ukweli. Kwa hivyo kwa viongozi wa hapa Mary Mase na wengine wote, we rely on you, we depend on you to help us so that the vote that is so critical for unifying the country iwe pale. Na viongozi ambao wako hapa, let us respect each other. The country has moved on. Hata mimi nilileta earthquake wakati mwingine. The country has moved on. And we must now be pragmatic. The way I'm seeing the people of Teso are being pragmatic. Tukilenga pahali tunaenda, it is better to be on the same side with William Samoei Ruto so that we can bring unity and we can bring development and resources to our region. When the Teso benefit, Western region has benefited. When the Teso benefit, Kenya has benefited. When the Teso benefit, humanity has benefited. We have no other agenda but to work with you, and we equally say, let us work together. God bless Iteso, God bless Busia, na mimi nasema, sasa tujitayarishe, tupige makofi kidogo, tulikuwa kwa kanisa, tumkaribishe rais wa Jamhuri ya Kenya, ili naye atuhutubie, na atusalamie. Haya, twange ile ya zamani, moja, mbili.